na umesema vizuri sana. Ukasema unajua wananchi wanataka. Mimi nataka uniambie wapi umeona wananchi wamebeba mabango wanasema tunataka katiba mpya. Tuambiane ukweli. Zaidi ya sisi wanasiasa. Na sisi wanasiasa kwenye katiba mpya tunataka mambo mawili matatu. La kwanza tunataka tume huru ya uchaguzi. Kweli si kweli? Tume huru ya uchaguzi. Niambie mwananchi tume huru ya uchaguzi inampelekea unga? Inampelekea ugali? Tunataka ili tutengeneze loophole ya sisi kushinda madaraka. Full stop. Hakuna kingine. Lakini kingine kikubwa, tunataka demokrasia na uhuru wa kuendesha mambo yetu. Ndio makubwa. Niambie hii nchi haina uhuru? Sisi tumebahatika kutembelea nchi ambazo hazina uhuru. Ukienda utaona kweli changamoto ya kukosa uhuru. Mengine chama kimeshakuwa kikieleza msimamo wa chama na mimi wala sirudii. Meeleza kuhusu kauli kinzani dhidi ya msimamo wa chama na serikali. Serikali hizi ni za Chama cha Mapinduzi. Niseme hiki chama ni kikubwa kuliko mtu yoyote. Katibu mkuu wa chama hiki nimepewa dhamana tu. Sina mamlaka ya kuweka ya kwangu na kubeba ajenda za kwangu. Chama hiki kimeweka utaratibu hata wa kuhangaika na mimi nikianza kufanya mambo yangu ya hovyo. Sasa sijui kwenye chama hiki leo hii baada ya mwenyekiti na makamu wa Zanzibar na makamu wa bara anayefuata kwa ukubwa ni nani? Ni mimi. Kama mimi nina fursa ya kuchukuliwa hatua, nani mkubwa zaidi? Kwa hiyo hamna mtu asifikiria hapa kuna mtu ana uwezo wa kuota pembe zikawa ndefu kuliko waliowahi kuota huko nyuma. Na nyinyi mnajua historia. Chama hiki kimekuwa kikichukua hatua katika mazingira ambayo kila mmoja anapanua mdomo na kushangaa. Na hao unaofikiria kwamba wanaweza wakafikiria kuota pembe zikawa ndefu kuliko waliowahi kuota huko nyuma. Na nyinyi mnajua historia. Chama hiki kimekuwa kikichukua hatua katika mazingira ambayo kila mmoja anapanua mdomo na kushangaa. Na hao unaofikiria kwamba wanaweza wakafikiria